Kuna mama nimebarikia gari hapa nje. Ako wapi huyo mama? Nimebarikia gari ya Kiria. Eko. Ako wapi? Kuja. Mtumio huyu uli. Through compassion. Uyu. Nida amura thimira gari ya turi etie maru. Are doro inu. Dari woyu karo na gari edu. Amejifunza na compassion. Na kiragai. Hekiri ya nyona kataita agigia. Sasa Mungu kenya. Haa kufikiria na edapata. Amepewa gari. Na aginya doyo kutuara. Amepewa kitu yenye. Kiria siragia agigia. Kiu nikiwa heo. Mungu amempea gari. Through compassion. Kuheana. Adoa gai. Kile hawezi. Kile hana. Kile alifikiria hawezi pata. Ndicho amepata. Gari yake ndio ilikuwa ya kwanza kubariki. Na doi kutwara. Na huyu. Ukuja hapa. Na huyu. Hata huyu. Nimewabarikia gari. Kuamini tu na compassion. Tuika ya heani. Taruni ilo siono kisema niena. Niena adegeri. Ugeje uriaki. Dekere ili ya metoka atheria. Manufactured. At JCM. Praise the name of the Lord. Na ujue hizi gari. Hizi mnaona. Devi wako wapi hao vijana wetu. Kama hamjajua, nilianza shule ya welding pale. Inakuwaga weekdays. Hizi vitu mnaona hizi gari. Zimeundwa na wale vijana tunasomesha. Wale walikuwa hapa on. Ilikuwa lini? Ilikuwa lini Jeroge? Wale watu walitumwa na mzungu. Ilikuwa lini? Wale walikuja hapa. Walikuja hapa kanisani. Na saizi tunaongea na nyinyi. Zile cherehani niliwaambia tunaanza nazo shule ziko hapa kanisani. Devindi anaanza kuunda mameza za shule. Ndio hizo cherehani zikalie juu kwa sababu ni za stima. Hii cherehani sio neginyu. Already airetu thread. Maji arama dagoma dressmaking na tailoring, waanze kuona ndungu. Wale vijana wanataka kusoma welding, waone DV. Na tunao wameanza. Ni nani nani wanasomeshwa pale? Wako wapi? DV kora adhomidia siya nastari siya JCM. Ukoroni wolari hiya fithi. Wako wapi? Junajua wengi wanafanyaga kazi inje na wengine ni ashes. Okay, ni nani amemaliza kusoma saa hii? Kama umemaliza kusoma, simama, ndio yule. Huyo kwanza ni brother Hiram, mpigieni makofi. Huyo already amemaliza kusoma na amesomea pale, pale chini. Nilianza shule ya welding hapa ndio January tuwapeleke mahali tunachukua. Waanze kusoma. Hizi unaona hizi zimeundwa na wale vijana tunasomesha welding. Wale hukuja hapa weekdays mnawakuta pale vijana wadogo. Todo adwasio material dogi maregete. Haria maisha mama roretie. Arona kafage kaoge. Vie nako. Dete hivye. Hawa nao. Sasa huyu nimemuuliza. Oraturi ya maru. Doro ini. Duri ya radhimanya mu. Ebu pigia hawa. Salimia hawa watu. Wabia vile. Umesikia leo. Praise God, church. Amen. Mwadhani agoshuo. Amen. Agikorowe na guwakoje koguo. Amen. Ni todo direda kumu umiriria. Nade mwelego tiri odo. Nida etekiri mudhanyorea. Nide an online member. Deda gitare. Noga ikumare ya doki ya JCM. Nidhi yaga na favor. Favor etare yoneka. Udo itare dona. Udo itare. Itare deshiria. Deda kumu ina story ya kwa kire yato madere. Ni todo goretuo. Geigwa hinyerere kete mono. Nida bilie gwetha driver. Hederia daria la izinene guthi kugira gari yakwa. Damere hire 6 months ago. Itali deda ginya kumio ya. Nitudo dio igotuara. Hello. None dirika naga pastor kiali ya kiugo. Akiuga na alitoko gainoa kuhe. Kire du mateshi ragia noo. Noo ge. Nimoye kiugo kiu. Ndage kerire TikTok na ge believe. The second time giona that security guard. Mudhuri ole mutugui.
akerera haha da believe in that faith na rire da realize na ni ngugia ngari ndirire ngai da kuhoya uhe ngoro ya guteithania rire ndirathiaga na matatu ingira iguire mundu akienda ati ati ndari na mbeca cia kuriha ndirathiaga ngera ikanga ikanga ndukarihie mundu uyu ni ngumurihira ndari kana muthenya ndathire taoni ngikora mutumia warihio ngari ya guthie Mombatha na gatete tigiti ile 1400 na nioka niongererwa yatweka 1800 gikora mutumia orarira hau tondu ndangithie ndamuririe mam urenda otuguthie ngimwira ni ngukuongerera mbia niki ungika nigetha ngai agutwarere boyo engi niki kiu mbasara twira horo wa compassion na niki ungikuhingiririe ni undu akirathimo kiu next ndamuhoya na ndamuthaitha ati muthie into the next level because God is blessing JCM members into the next level and we are being ushered Amen. Into the next level guys Amen. May God bless you nidalera no ni guho nidera derefa wakwa ati ni gweda confidence ya ndu amatatu ni tondu ndi munini muno dikanati show fara hello Amen. Hi let me tell you guys testimony yakwa nene ya gari nene muno itodo ne dirikana galeria dedire kwenda kumenya ngari mudori atwale nake ithe wa mwana wakwa nyani discouragedire na ngeigwa ruo muno na ngimena ngari maisha makwa mothe no riria pastor aririe horo wa breaking barriers na ngiririkana na nge believe in that word na ngiambiriria kuigwa ni ndirenda gutwara ngari ni ndaugire ndigatwara ngari nini hello tamenya no era levels iryo kwenda ngai akwike hello ni undu wa the word of compassion na gimera ni ngai akahe ngari no muthi uyu ngai adathima na four wheel drive ngari four wheel etare nini tikuga ngari nini ne njuru no ni dependaga level yo kienda ngai agutulie na agutware God bless you JCM is up it's lovely and to the online family I am blessed to be one of you Pastor Frank thank you ni tondu nie nginya ndereba wakwa aumete JCM ni urada theire Prado na ni ngukwira no kio kigo kiria ndera ngai riria ndanyita kigara kiu maybe it will not be so long Amen. God bless you. Amen. Unajua hiyo vile alibehave tukiombea gari yake ili nibeba sana. Ndio ndoje niyo ndimaoya gari gari hala madoreto. Oyo madoro ni nikuri alalira uka you know you can feel. Riu reka idimuire. Kanitha ni weira tocio kindu gikiku. Ti to ataka dabra kadabra haha. Na gukombora mundu akiuge ni agite ngari ni ndikanagathiririo ndu itekite ni ati unachua mimo kana nilipatana na mchungaji ehe tulipatana wapi ni uka tuhoe haa maundu mekike ukuje tuombe na tufanye compassion mambo ifanye nini ninyi ndaga wira muriku praise the name of the Lord ah tutiga kombora mundu ati tunange cuma ciake cia maguru ati tuonake ni twahonia mundu Adu marihona giota Mr. Jeroge ni compassion. Mudu wakahona tu wage dhira. Amen. Hallelujah. Na wewe salimiana. Ono wewe? Mwadhani ya gosho. Ama nituwa zita kwa juri ajio. Kana wengi wananijua kama shiwa koma. Nide haha ushokia gago. Reverend. Nida jiri ya ufuata wiga tudo. Na mudhuri wakone goko. By the day, na ciana ithatu. Eh? Wapi bwana yake tulikuwa na yeye nje mzee wake? Eh, ani aroga mme. Wezio. Eni. Na toa na toao, suma na toa hau. Na ciana ithatu. Wabere form, aroetu form 4. Ushogea form 2, ushogea grade 6. Eni. Na lejoka giria gari. Wale mnaogopa kupewa watoto. You can still remain young and you have kids. Kugo ni ni gucokia gatho tonda jeje ufuta wi gatundu amen ugithie kifia wajia ki wathi waginya kifia gira uthe wako ngimwira atiriri ari pick up by the way ngimwira atiriri tu tiga ni hari uko wira ukaingi ni uthiangaga ri kutangi ndoraga kanitha ino yake ngi by that time to wait akie ngi so if you see that
Amen. Amen. Mutino gataboga. Amen. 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 Ebu ona hiyo imani. Je, nilikuwa nahubiri hapa asubuhi. Power of faith. Oyo etekirie ni agakorwo jamwine uri andaugira. Na kyoyo wagetekia rio ni Paul wakirira haha. Age agali. Agetekia wetekio tocio. Sasa this is an enough lesson. That faith is working in this church. Mungu abariki. Amen. Na we muthuri uyu ngai akurathime. Na hau ikaire. Kanitha no mutumia no orerutira muthuri irima.